Hallelujah, hallelujah, praise Lord. Amen, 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 hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi dada Magdalene Emily Tanui tena ninakuja tena kwa maombi. Tuombe pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Amina, amina, amina. Amen. Hallelujah. Amen. Asante Yesu, asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu. Amen. Asante Jehova, Baba tunakuita Bwana, sababu ni wewe tu ndio uko na nguvu Jehova. Bila damu ya Yesu Kristo Jehova hatuwezi. Hata watumishi wako Bwana hawawezi. Jehova sisi hatuna uponyaji, lakini Baba umesema tukuite jina lako Bwana. Ndio Bwana. Na utaitika. Tunakuita kwa sababu ya huyu binti Jehova. Baba shukisha malaika wako. Wapate kusingira na damu ya Yesu Kristo. Baba tunakuita Yesu shuka. Baba tunakuita Yesu shuka. Shuka. Tunafunja mapepo zote. Funja. Tupate kushindwa siku ya leo. Yes. Shetani wote watomeke. Choma. Kwa Yesu Kristo. Yes. Baba tunakuita mfalme wa ajabu. Amen. Jehova Jire. Yes. Yesu Kristo. Ndio Bwana. Roho Mtakatifu. Amen. Ikawashuke. Shuka. Ingire hapo Jehova. Ndio Bwana. Kwenye huyo mtoto yuko. Yes. Shetani mpepo toka. Yes. Shetani mpepo toka. Toka. Shetani mpepo toka. Toka. Ibilizi toka. Toka. Mairizi zitoke. Toka. Kipate yote kuchomeka. Yes. Hollywood fire. Fire. Holy Ghost fire. Fire. Holy Ghost fire, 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 fire. You demon Satan. Yes. Demonic spirit. Yes. Satanic spirit. Yes. We command you in the name of Jesus. Yes. Come out from that child right now. Out. With the power of Lord Jesus Christ. Yes. You don't have any chance in that child. Yes. You don't have any chance in that body. Yes. You don't have a place to live in that body. Yes. We command you Satan. Yes. Right now in the name of Jesus. Yes. Go, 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 go. We call the fire of Lord. Yes. Holy Ghost fire. Fire. Holy Ghost fire. Fire. Holy Ghost fire. In the name of Jesus Christ. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. We call the blood of Jesus. Blood of blood Jesus. Of Jesus. Blood of Jesus. Amen. Blood, the blood, the blood. Yes. The blood of Jesus heals. Yes. The blood of Jesus heals. Yes. Damu ya Yesu inaponya. Yes. Damu ya Yesu inaponya. Yes. Damu ya Yesu limwagika Calvary. Ndio. Hata leo inaponya. Amen. Hata saa hii inaponya. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shatala bakandala baho. Rika masetelebe kandala baho shaya. Yes. Ria mandala bakindelerie ho shaya. Amen. Jehova Baba tunakuita. Ndio. Tunakuita Baba uleto ponyaji. Ndio Bwana. Yesu Kristo tunakuita. Yes. Sababu bila wewe Baba. Yes. Hatutaweza Jehova. Ndio Bwana. Kuleta uponyaji. Yes. Kwa huyu binti wako. Yes. Baba tunakuita mfalme. Ndio Bwana. Wewe ndio daktari wa madaktari. Yes. Wewe mkubwa wako. Yes. Wewe mfalme wa falme. Yes. Simba wa Yuda. Jesus. Tunakuita mfalme. Yes. Kwa jina la Yesu. Jesus. Kwa jina la Yesu. Jesus. Kwa jina la Yesu. Jesus. Satani apate kutoka. Toka. Satani apate kutoka. Toka. Mtoto wetu apate uponyaji. Bwana. Siku ya leo. Amen. Baba tunakuita. Ndio. Tunanyenyekea Baba yetu. Jesus. Tunakuja kwa unyofu Baba. Jesus. Tunanyenyekea Baba. Yes. Tukaleta uponyaji. Baba. Tunaita uponyaji Baba. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes Lord. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes Lord. Kwa jina la Yesu Kristo. Oh my God, my God. Yeah. Ya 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 ya. Oh my God. Ah, wewe shetani tunakuamuru. Yes. Shetani mchezo yako sisi hatutaki. Yes. Shetani tunakuamuru siku ya leo. Ndio Bwana. Babu wewe shetani umekuwa ukicheza. Mm-hmm. Ukiingia watoto wa watu. Yes. Ukiingia wazee wa watu. Shindwe. Ukiingia wa mama. Shindwe. Tunakuamuru siku ya leo. Yes. Moto moto inashuka. Shuka moto. Moto choma. Choma. Moto moto choma. Choma. Shetani ateketee. Teketea. Shaka na majivu yake. Zote iteketee. Choma. Paka vifaranga vyake. Choma. Zote ziteketee. Choma. Mzigo yake yote. Yes. Yote iteketee. Choma. Majini na matabau zake. Yes. Nyeusi na nyekundu. Choma. Tunazichoma. Choma. Na moto ya Mungu. Choma. Ipate kuteketea. Oh my God. Tunachoma. Hey. Tunachoma. Choma. Tunachoma. Choma. Tuna
Oh my God. Oshekele bebe kandala bakose tele bakandala riri yohoshaya. Rikala masetele bakandala lele bahendi riri yohoshaya. Oh my God. Oh my Father, my Lord, my God. Asante Jehovah. Tunakutukusa Baba. Tunakutukusa mfalme wa ajabu. Oh ishiye milele Baba. Utukufu kwako Baba. Hey Mungu wetu Baba wetu. Asante Jehovah kusikia haya maombi Jehovah.
Jehova. Asante Baba kujibu haya maombi Jehova. Kwa mabinti wetu tunawaombea Bwana, sababu wewe ni mfalme wa hajabu. Baba wewe ndio unaweza mfalme. Unaweza Jehova Jaire. Hakuna kama wewe baba yangu. Sababu ni wewe kimbilio wetu. Wewe ni baba wetu. Wewe ni mfalme wa hajabu. Unatosha baba unaweza. Mungu wa Israeli. Mungu wa Isaac, Shedrach na Abednego. Mungu wa Sara na Naomi na Esther. Baba tunakushukuru. Mfalme wa hajabu. Nasema asante Jehova. Kunipitia kama binti wako. Kuombea mandugu na madada. Kuombea mabinti zetu Jehova. Wanaangaika wanapitia changamoto. Baba ninawakabidhi mikononi mwako. Mfalme wa hajabu. Baba uishie milele. Utukuzwe Jehova. Asante baba wetu. Nasema asante mfalme. Sababu bila wewe baba. Bila wewe Yesu hatuwezi. Tunaita damu ya Yesu Kristo. Tunaita damu yako baba. Damu ya Yesu shuka shuka. Damu ya Yesu shuka shuka. Oh baba wetu. Baba ulikufa msalabani. Yesu uliteseka msalabani. Ukapiwa msalabani. Ukapiwa mshumari. Ukateswa baba. Ukafuliwa manguo zako. Wakaonesha uchi wako. Sana mateso mengi baba. Sababu yetu sisi wenye dhambi. Tupate kupona. Tupate kuokolewa. Baba mfalme wa ajabu. Jehova sikia maombi yetu. Ninakuita baba yangu. Kwa mataifa yote Jehova. Nchi tofauti tofauti. Hata nchi ya Kenya Bwana. Hata nchi ya Ujerumani. Jehova Jaire. Katika jina la Yesu. Naombea Jehova wanaeteseka. Marifrijis baba yangu. Wakimbizi Jehova. Wanateseka kila pahali. Wakikimbia huku na huku. Hawajui wanatoka wapi. Hawajui wanaenda wapi. Angalia mabinti wa Zirian. Baba ninawaombea Jehova. Wangalia watoto wa Zirian. Baba ninawalilia Jehova. Angalia watoto wa Zirian. Tunawaombea Jehova. Mataifa yote baba. Watumishi wako wanawaombea. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba uliokoa watoto wa Israeli. Hata watoto wa Zirian Jehova. Baba waone huruma baba. Baba uwasamee Jehova. Tunawalilia baba. Angalia mabinti zako. Wanapitia changamoto. Angalia watoto wako. Wazee hata na vijana. Hata kina nyanya kina babu. Watoto wadogo baba. Wajawazito Jehova. Baba uangalie baba. Baba uwatete Jehova. Angalia marifrijisa. O mama mama mama. Horekala baka ndala baki sitili vika ya. Jehova Jaire. Ninakuita mfalme wa ajabu. Katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwa jina la Yesu Kristo. Naomba kwa jina la Yesu Kristo. Angalia mainchi ziko na vita. Hawana chakula, hawana dawa. Hawana mavazi, hawana manyumba. Hawana pahali ya kulala baba. Baba uwatete Jehova. Baba waone huruma baba yangu. O Jehova ninakuita baba. Angalia watoto wa Zirian. Angalia ine pia Jehova. Waone huruma baba yangu. Utusamee na sisi Jehova. Hata watumishi wako baba. Pia tunapitia changamoto. Ututete mfalme wa ajabu. Lakini baba tunaamini. Wewe ni Bwana wa mabwana. Umesema uwezi kuacha watoto wako peke yao. Hata wakianguka mara saba. Hata mara saba sabini na elfu sabini. Hata mamilioni baba umesema. Utawainua juu. Baba utuinue juu baba. Ndipo usikie maombi yetu na baba upate kujibu. Asante mfalme wa ajabu. Sababu haya maombi yameingia juu mbinguni. Baba umeketi katika kiti chako cha enzi na umelekesha miguu yako kwa machumba zetu. Kwa hii dunia umelekesha miguu yako baba. Tembea tembea baba utuguze Jehova. Na hata watoto wetu usiwasahau. Hata familia yetu usisahau. Asante mfalme wa ajabu. Sababu umesikia maombi ya watumishi wako.
Asante kusikia maombi yangu baba. Asante Jehova sababu umejibu. Asante mfalme wa hajabu. Ninasema asante ninakuinua. Utukufu kwako baba uishie milele. Naomba baba katika jina la baba na la mwana na la roho mtakatifu. Amen, amen, amen. Naomba nikishukuru katika jina la baba. Asante Jehova uinuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Ni mimi binti wako Jehova, mtumishi Magdalene Emily Tanui. Asante baba. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amen.